Hata before ambavyo alikuwepo hakuwa yeye ananegotiate katika watu team ya marketing, kuna team ya watu wanao negotiate, kuna team ya vitu vya show na di festival, kuna manager ambaye ni road manager kama vile mnamuona Moko yuko mbele as a manager, yani manager ambaye anatembea kila mahali anajua movement zangu zote, kuna wanyuma ambaye anashughulika na mambo ya digital platform. Yani watu ni wengi, huwezi kufanya kazi peke yako, lazima watu wengi au watu wawili waweze kufanya kazi moja. Kwa hiyo watu ni wengi, kwa hiyo hata hii haiwezi kuwa ngumu au zozote zitakazokuja haiwezi kuwa ngumu kwa sababu team ya marketing ipo, team ya negotiations ipo. Okay, Nandy festival ipo? Yeah. Umesema hauna shida naye binafsi, tutamtegemea kwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo tutegemea kwenye Nandy festival kweli? Inategemea na team itakavyoamua. Okay. Na kuna malalamiko yapo yanadai ya kwamba tatizo lilitokana na Nandy festival. Kuna mambo yalikuwa yanaonekanika wewe unamaliza, Afrika manager alikuwa yafikisha ama yawasilishi kama kawaida. Kuweka hili swala wazi na clear kabisa. Ni changamoto ilikuwa iko hapa. Yaani ni manager ambaye yule mtu ambaye alikuwa kimtuma nenda hapa afikisha hichi, akifiki kwa wakati, kuna kuna misunderstanding kati yako na client labda au na wasanii zako. Hapo baada ya kuleta vitu kuongezea bii, hiyo ni ya kwanza. Bii yake sasa ilikuwa inasemekana pia swala ni majizo. Kwa ni issue ya mikataba mbele imetokea ndio kufanya kazi na kampuni fulani. Wa ile kampuni ikamcheki majizo kwa sababu ni mtoka kwa rumu pia, majizo akakubali. Lakini Moko kwa sababu ni mtu wa biashara alikuwa anataka kwanza ilipo hela. Kwa kuna mapishano. Kwa sababu ikawa ikawakasema ni majizo pia kupishana na Moko. Kwa Moko akaamua wage. Sasa wewe unavyotuambia yuko na unajitambia anafanya nini Moko? Alafu kuna taarifa kwamba mmeshaachana kikazi. Tukanganya kidogo kwa sababu sijasema yupo, nimekwambia tu kikazi hayupo, lakini kifamilia, kwa mfano kama wiki ile tulikuwa kwenye vikao vya harusi tulikuwa wote, yani tunaongea mwaliko, sio ugomvi. Timu imemsimamisha ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo, haizi lazimisha tuwezi lazimisha, umeona, kutokana na vitu ambavyo viko nje yao, na hivyo vote ulivyoviongea sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo viko ni vya ndani, huwezi kuviongea kwenye media au kuongea. Ni mtu mzuri na watu wengi walikuwa wanaona anafanya kazi yake vizuri, na nyinyi wote mnamfahamu, mmefanya naye kazi kwa miaka takriban mitatu sasa hivi. Lakini imetubidi kidogo hapo. Kwa nini mtaka Nandy wasiliane na nani? Sasa mwingine sio rahisi kupata namba ya Nandy. Kwa nini unajua kupata namba meneja amempata nani? Kuna email pale na sisi na watu wote. Nandy uligusia Nandy festival. Tumeshafikia sasa hivi almost nusu ya mwaka. Yeah. Tunaamini kwenye kujipanga kufanya vitu vizuri kingine mwishoni mwa mwaka. Katikati ya mwaka watu wanakuwa tayari washaweka mipango sawa. Kwa kile ambacho nimetarajia mashabiki, maana walikuwa wanategemea dozi ya kila mwaka. Yeah. Dozi hii itaanza kufikia mashabiki wa burudani kuanzia lini? Na nini ambacho kimesha kaa sawa sofa mpaka sasa hivi? Ndio tuko mikao, tunafanya kikao cha mwisho. Tunafanya kikao cha mwisho kesho. Cha kufinalize kila kitu, lakini wasanii, mikoa, masponsor, wote wako involved. Ni sisi kutangaza ni lini na inakuwa. Nandy, swali la mwisho. Yeah. Umepata kusikiliza TV ya Mwasama ile smell? Yeah. Nyimbo gani imekuvutia katika hii? Nyimbo yake ya Nionyeshe na Alikia. Unafikiri kwa nini hakukupa collab kwenye ile EP? Muda ukifika tutakuwa na collab. Kila kitu kina sababu.